of prosperity. In terms of healthcare, in terms of infrastructure, and in terms of all the activities as per the Schedule 4 of the Constitution. Kitu nataka kuambia walimu. Ukisoma katiba under Article 95, the Constitution says Parliament can deliberate and resolve any issue of concern to the people. Tumeona mashule being banned all over. And we have put a committee in place to look into what is happening. Mwalimu mmoja ameongea hapa, na mimi naomba nyinyi walimu mahali mko, tafadhali mkuwe karibu na wanafunzi, so that we get to know what is the root cause. Wengine wamesema turudishe viboko. Sijui walimu mnakubali hiyo? Hamwezi kubali? Mimi nilisoma French school ya msingi. Mwalimu alikuwa ananiambia spare the rod, spoil the child. But the times have changed. Siku hizi ukichapa mtoto, kuna mambo yanaambiwa the child's rights. Maybe we need to do more counseling.